Oya majama, amkeni bwana, sikukuu imefika. This time tunaanza sherehe namna hii. Unye, anza kukaribisha watu bana. Tuanze party mapema. Mko tayari? Hamko tayari? Mko tayari jameni, hamko tayari? Wase, mko ready ama? Yeah. Oya, Lonyash. Eh? Finally, sikukuu imefika bro. Hiyo ni kitu gani by the way? Yo ndo shida ya kusupport Arsenal sasa. Namaanisha Christmas bro. Makofi. Unaonaje nikikutolea form? Hiyo ni sawa. Hii Christmas tunaenda Mombasa Diani Beach. When? I hope uko ready kabisa. Yes. Tunaenda pamoja bro, lazima tu enjoy this time. When are you coming? Wewe unataka nikuje lini? Next week. Wednesday 26. Unaje nikikuja leo na tuende dunda pamoja. Hiyo ni sawa. Lakini shida ni kila msa anaenda na demu yake. Na nasikia wewe unanga demu. You don't know me very well. Sikujui aje bro. Si wewe ulonyasa ule mmoja pale high school, demu angekwambia na kupenda ungetoka mbio. It is true. Sandy Lilu umepata kareja kukatia demu. Have you forgotten? Mimi sikujua kama uko na demu bana. Hebu niambie ni nani huyo. The tall, elegant, beautiful, beauty. Hapo ni fiti bro, wacha mimi niendenge na kina Kevo ukuje peke yako. Ngoja mimi. Nikuongoje kwani utanilipia fare? Yes! First t-shirt, na usivae ile shati yako ya blue, umeivaa sana hiyo shati. Oya hustler. Eh? Tunapanga sherehe ya Christmas. Wewe enda panga na wenzako, mpangane namna hiyo namna hiyo alafu tuone. Hadi akina Cynthia na Masi tunaenda nao round hii bro. Safari hii hatuwawai. Au unaenda na sisi lazima utoboke do bro. Hapana, hapana, hapana. Shida yako wewe ni mstinji ndio maana wasichana wanakutoroka. Bure kabisa, nahitaji kutwagwa makofi. Unajua last Christmas hatuko enjoy sana bro juu Cynthia hakukuweko. Masi hakukuweko. Kevo hakukuweko. Saimo hakukuweko. Rayo hakukuweko. Bro, usikose kuenda na sisi this time. Tutakuja kuongea anyway, pole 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 pole. Manze fika bana, party izishika bila wewe. Mimi naona tutaelewana. Yo ni safi bro. Alafu siri ya kusurvive Christmas ni gani bro? Natafuta mrembo. Ndiye nilikuwa natafuta hata. Ukiwa mweusi kama mimi unatafuta mweupe. Eh, hey, kumbe unaelewa hizi vitu. Kwani demu mweupe ako na nini? Akusaidie kupaka rangi watoto wazikue weusi. Wewe sawa bro, tutachekiana baadaye. Chief General Commander. My friend, watu wanaenda kusherehekea Christmas. So unaweza niambia aje? Mimi nikikwambia usiende. Mbona sasa? Maana hata huko unaenda unaenda nani? Hakuna mtu atakupatia high five. Akina Kevo ananiambia tuende Mombasa bana. Usiende Mombasa. Sawa basi, unaonaje nikikuja kwako? Nakuja uende wapi? Sina kuja kwako kusherehekea. You are not serious. Bro, niko serious. Kwanza natoka Thursday ndo tuanze sherehe mapema. Thursday wewe ukija, ukuje kuona mabati. Nakuletea mrembo juu, acha kunikazia. I have no problem. Nilijua uko dry spell, ndo maana wewe ziniringia venye nimesema demu. Aki wewe ni mjiga. Anyway, unatayarishia nini Christmas? Nitatayarisha hapa breakfast, utalipa. Ndalipa aje na sina tu. Kama utalipa hautakunywa hiyo breakfast. Kama ni hivyo usitoonekana huko hata. Hebu nitumie pesa ya mchango niende Mombasa. Siwezi kukutumia mchango. Ya nini? Kwenda huko na hiyo pesa yako hata una demu. Ngombe wewe. Hello, uhunye? Yeah? Hii Christmas unaweza nitolea form? Wewe usijali. Tumepanga mimi, Kevo, Cynthia na Brian tunaenda Mombasa. Utaenda na sisi? Mimi nataka niwahakikishie kitu kimoja. Ehe? Ya kwamba sisi na nyinyi hatutawachana. Alafu nikuulize, ule demu wako majua narudi lini? Anakuja next week. Nakwambia mademu ni wengi, kitaeleweka bro. Hatuwataka siku itangazwe haraka. Utashindwa kujitetea nikikupea demu? Hapana. Alafu Kevo anasema anakuja na mizinga trela mzima msee. Bas. Lakini uhunye nataka unifanyie favor moja. Nasema na wewe ni nini imekosa? Eh, tukupatie. Bro, saa jua hii party, sutrole kafyu. Ni noma. Aje sasa, unataka tulale jela ukiwa na sisi? Sasa ni wewe ujitetee. God have mercy upon us. Nasikia mattress ishafika jela, sisi tunangojewa tu. Lakini uhunye, tukikupatia kitu kidogo, si utabonga na wao? Hiyo siwezi. Delay that. Na kama umekataa hizo mizinga uwezi onja, na ule demu wako tambia brayo amkatie. I promise you and I swear before God,
You try that again and you'll see what is going to happen to you.